Savior say, thy strength indeed is small. Child of weakness, watch and pray. Find in me thine all in all. Yeah, wasikilizaji wangu jioni ya leo, natumaini msalama, mko na amani. Kama vile ambavyo tumeshafikishwa mahali pale na hali ya janga inavyoendelea katika nchi yetu ya Kenya. Kwa lote lile ni matumaini yangu tunaendelea vizuri, na ni vizuri kumtumainia Mungu kwa sababu heri ni wale wanayemtumainia Mwenyezi Mungu. Kwa hakika nimewakosa sana, hasa washirika ambayo tunaendelea na wao katika kanisa hili la Full Gospel Churches of Kenya na Naivasha mjini na hata wale wengine. Lakini moyo wangu uko pamoja nanyi, ninakumbuka mahali ulipo na waombea. Na hata nawahimiza kila mmoja tuendelee na kuombeana. Niombee mimi nami niwe na nguvu, ni mwanadamu kama nyinyi. Nami niwaombee kwa sababu safari hii twahitajiana kila mmoja na mwingine. Jioni ya leo nina neno ambalo liko ndani ya moyo wangu ambalo nataka kulizungumza. Kama vile tunajua katika historia ya kanisa, wiki hii ni wiki ambayo ulimwengu mzima waendelea kusherehekea sikukuu ya Pasaka. Na nikahisi ndani ya moyo wangu ni vizuri hata nasi tukiwa nyumbani tuendelee kufanya hiyo kumbukumbu na kusherehekea, na hata kutambua kazi nzuri ambaye Yesu Kristo aliweza kutenda msalabani. Na kwa sababu hiyo nina neno ambalo kichwa chake nataka kusema kumuhimu wa kusurubishwa kwake Yesu Mwokozi msalabani. Kwanza kabisa, kama vile neno la Mungu katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 17, neno la Mungu lasema ya kwamba, for God did not send his son into the world to condemn the world, but to save the world through him. Kwanza ningetaka mjue ya kwamba makusudi yake Mwenyezi Mungu na siku hizi za Pasaka, ambayo kilele chake itakuwa ni siku ya Jumamosi na hali kadhalika tuamkie siku ya Jumapili. Jabu ni kwamba ni vizuri kujua mawazo yake Mwenyezi Mungu ni nini na ni wapi ambayo jambo hili lilianza na ni kwa nini likawa hivyo. Jabu ni kwamba ni ujue, nataka kukupatia mzingi or the background of these incidents. Ni kwamba wakati Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu ulimwenguni, akamweka katika shamba la Edeni, alimpatia masharti. Kazi ile aliyempa, chakula kile ambacho angetumia, aina zote za matunda, lakini akampa sharti tunda moja aliyokuwa katikati ya shamba asilile. Lakini akawa hakuwa mtiifu, akakaidi amri zake Mwenyezi Mungu. Na kukaidi amri zake Mwenyezi Mungu ama disobedience is tantamount to rebellion or to sin, because a sin as can be defined is the right thing being misconstrued. Yani unapofanya jambo kinyume na lile ambalo umeagizwa, jambo hilo mbele zake Mwenyezi Mungu inakuwa ni dhambi. Kwa hivyo kama vile tujuavyo ilivyotendeka, amri ya kutokula mti uliyekuwa katikati ya shamba la Edeni, amri hiyo ilikuwa imepatiwa Adamu. Na hata baadaye Mungu akaona si vema huyo baba wa kwanza Adamu askae peke yake, atamwambia msaidizi anayemfaa ama anayefanana naye. Na kwa sababu hiyo baadaye akamwambia mkewe aliitwa Hawa. Na kwa sababu hiyo sasa Hawa mwenyewe tunajua ya kwamba vile ambavyo Shaitani kwa hira zake akipitia mnyama nyoka aliweza kumdanganya, akadanganyika, na kwa sababu hiyo sasa tatizo likawemo. Na kwa hivyo Mungu alikasirika, na hiyo sasa ndipo matengano yake na Mwenyezi Mungu, mwanadamu na Mwenyezi Mungu yalipoanza. Lakini Biblia inasema ya kwamba Mungu anapenda mwanadamu, Mungu anapenda wenye dhambi. Kila ambacho Mungu hapendi ni dhambi zenyewe, kwa sababu Mungu ni mtakatifu, Mungu ni mwenye haki, na Mungu yeye usimama na yale ambayo yeye ameamua. Ningependa tusome katika neno la Mungu kitabu cha Warumi 5 mstari wa 12, na hali kadhalika tutasoma Rumi 6
mstari wake wa 23, alafu ninaweza kupata maelezo. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni na kwa dhambi hiyo mauti. Na hivyo mauti ikawafikia watu wote kwa sababu wote wamefanya dhambi. Sura ya 6 ya kitabu hicho hicho cha Warumi mstari wake wa 23 Biblia yasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, mbali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Jambo la kwanza tunamuona mtumishi wa Mungu Paulo akiandikia kanisa, na anaambia kwamba kwa sababu hiyo dhambi iliingia ulimwenguni kupitia kwa mtu mmoja. Na kwa sababu ya dhambi hiyo kifo kikazarika. Kama vile tumeona mshahara wa dhambi ni mauti. Na mauti hiyo ikawafikia watu wote kwa sababu kwa njia ya huyu mmoja mauti ilifikia watu wote, na kwa sababu vile vile walifanyika kuwa wenye dhambi. Biblia hapa inazungumza kuhusu mtu in singular. Napenda kufikiria ama kukumbusha ya kwamba mpendwa wangu ni kwamba Biblia ama Paulo anaposema dhambi iliingia ulimwenguni kupitia kwa mtu mmoja, kwa sababu agano la lake Mungu na Adamu lilikuwa wao wawili kabla Eva kuwemo ama kuumbwa. Na kama vile mjuavyo ama kama vile tungefikiria ni kwamba Eva aliumbiwa mke wake Adamu ili wote wakawe wakisaidiana na wakikaa pamoja. Kwa hivyo hata wakati huu wa Eva kudanganywa na shaitani, nataka kuamini ya kwamba Adamu alikuwa karibu. Na kwa hivyo alipoanguka katika majaribu, Biblia inasema alimpatia mume wake hilo tunda. Huyu mume ambaye alikuwa ndiye alikuwa amekanywa na Mungu ya kwamba asile lile tunda, akashiriki jambo lile. So the sin was directly imputed through Adam, kwa sababu Adam ndiye alikuweko na ndiye walizungumza na Mungu ana kwa ana, sio Eva. Ingawaje shaitani alijua the weak point of Adam was through the wife Eve. Na Biblia inasema ya kwamba kwa sababu ya dhambi ya hiyo ya huyo mtu mmoja ambaye ni Adamu, ambaye ndiye alishindwa kuweka agano lake Mwenyezi Mungu, basi ikafikia ya kwamba sasa yeye akawa baba wa wengi ulimwenguni, na kwa hivyo sasa wote walizaliwa katika hali hiyo ya dhambi. Na kwa sababu walipata kulaaniwa ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, basi dhambi iliweza kufikia ulimwengu mzima. Na kwa hivyo kila mmoja anayezaliwa hapa ulimwenguni ana hiyo hali ambayo tunaweza kuita inborn, wengine wanaita original sin. Kila mwanadamu anakuwa nayo, yani hali ile ya kuwa na udhaifu wa kuwa mwenye dhambi. Lakini Mungu hakukawia mahali pale, Mungu akawa na mpango, kwa sababu Mungu ni upendo na upendo wa Mungu hauna kikomo. The Bible reminds us that God's love is everlasting. Na upendo wa Mungu hauna masharti. Ila tu ni sisi ambao wanadamu hatujaweza ku embrace ama kuelewa vivyo vile ilivyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akawa na mpango. Na kwa sababu ya upendo ule, kama vile tumewahi kusoma mahali pengine katika sura ya 3 mstari wa 16 wa kitabu cha Injili ya Yohana, Biblia inasema ya kwamba maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hadi akamtoa mwanae wa pekee, ili kila yeyote amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Na hali kadhalika tutaweza kuona katika kitabu cha Rumi 5:8, kama vile tulisoma wakati mwingine, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kwa hivyo upendo wa Mungu ndio limsukuma na kuwa na mpango ule, si vile sisi wanadamu tulikuwa watu wazuri. Na kwa hivyo sasa Mungu akafanya mpango, akamtuma mwanae peke yake alipofika hapa ulimwenguni. Na kwa sababu dhambi ilikuwa ihukumiwe, kwa sababu it was a covenant judgment ya kwamba
Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hivyo adhabu ya dhambi Mungu aliweka kuwa ni mauti. Kwa hivyo mwanadamu akaekewa afe, that means being having internal separation with God, na hata vile vile separation ya mwili na roho na hata nafsi ya mwanadamu. Lakini kwa sababu Mungu alipenda ulimwengu, basi kwa neema yake, by his own free will, yeye akaamua ya kwamba atamtoa mwanaye wa pekee aje ulimwenguni, ili huyu mwanaye akaweze kuteswa na afe kwa niamba ya mwanadamu, ili yeyote amwaminie asipotee mbali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo ningetaka kusema mpendwa ya kwamba salvation is an act of God through his grace, ya kwamba wokovu ni kitendo chake Mwenyezi Mungu kupitia neema yake. Tuweza kulidhibitisha neno hilo katika kitabu cha Efeso 2 mstari wake wa 8. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zetu, ni kipawa cha Mungu. 9, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Bwana sifiwe. Kwa hivyo Paulo anaelezea kupitia neno lake akizungumzia kanisa la Efeso, anawakumbusha ya kwamba tuliokolewa kwa neema, si kwa vile ambavyo ilikuwa ni mpango wetu. Kwa maana umeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Neema maana yake ni nguvu yake Mwenyezi Mungu inayowezesha mwanadamu kutenda kile ambacho hangeweza bila nguvu hizo za Mungu. Vile vile ni neema is a unmerited gift. Yaani ni kipawa cha Mungu ambacho si ya kwamba tunakistahili, lakini anatupea bure uweza ule. Na hata neema hiyo ya kutupenda sisi wa ulimwengu ndio ilitufikia sisi, na ili kwa njia ya imani tukiamini tuweze kuokolewa. Na hapo Paulo anataka kusema si kwa ajili tulitenda matendo mazuri ili mtu yeyote kati yetu ama ulimwengu mzima asije akajidai ya kwamba ni kwa sababu mimi nilifanya vizuri, mimi ninafanya mambo mazuri na hali kadhalika, lakini ni neema ambaye Mungu alitoa wokovu ili kila mmoja aminie asipotee mbali awe na uzima wa milele. Kuweka hilo mkaso, tunaweza ona vile vile katika kitabu cha Tito sura yake ya 2 mstari wake wa 11. Biblia inasema hivi: maana neema ya Mungu iwaokoao wanadamu wote imefunuliwa. Paulo anamwambia Tito, na namkumbusha wakati alipokuwa amekubaliana na yeye kwenda akahubiri na hata kuweka mambo vizuri katika kanisa alipokuwa ameshamtuma, akamkumbusha kwamba ni neema ya Mungu ambayo imeshafunuliwa, si sheria, si matendo ya mtu ambayo ilimfanya Mwenyezi Mungu akatutolee Yesu, lakini ilikuwa ni kwa sababu Mungu alitupenda. Na hali yote kama vile tujuavyo, Yesu Kristo alipozaliwa, akazaliwa na mwanamke bikira ambayo ni Mariamu, tuwajua hiyo ndio watu washerekea wakati wa mzimu wa Krismasi. Na yeye akaendelea kuota akipendeza Mwenyezi Mungu na vile vile kupendeza mwanadamu, alienda hapa na pale akihubiri habari njema, lakini mwisho ilifika siku yake ya kuangikwa msalabani, ili katika msalaba kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia kiweze kutimilika katika jina la Yesu. Na kwa hivyo kwa haraka ningetaka kusema ya kwamba kuna mambo yale yaliweza kupatikana ya kumfaidi mwanadamu yaliyetendeka msalabani. Jambo la kwanza ni kwamba there was reconciliation. Of course, if I may nirudi nyuma kidogo niseme ya kwamba wakati Yesu alipokuwa hapa ulimwenguni, yeye aliweza kusurubishwa msalabani, na baadaye
akaweza kumwaga damu yake msalabani wakati wa kusulubishwa. Aliwekwa mimba kwa kichwa, akapigwa viboko, damu nyingi na majeruhi yakambajeraha yakapatikana, na hali kadhalika akadungwa bavuni mwake ili akaweze kutoka maji na damu, na hapo ndipo alisema yote yamekwisha. Maana yake kusudi ambalo lilomfikia likaweze kumalizika ama kutimika kama vile ilivyokuwa makusudio yake Mwenyezi Mungu. Tutaendelea na kuona ya kwamba kitendo hicho cha msalabani ni nini ambacho mwanadamu afaidika kwacho, na kwa hivyo nitaomba tutaendelea kwa wakati mwingine. Kwanza kabisa ningetaka tuombe Mungu, tumshukuru Mungu, alafu tukaweze kuendelea wakati wa mwingine kama majaliwa yake Mwenyezi Mungu yatakavyokuwa. Tuombeni wapendwa, na kama kuna mtu aliye karibu na wewe ama wewe unayenisikiliza, kama una jambo ungetaka tuombe kwalo kwa moyo wa amini na Mungu, na hata kama ungependa kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi, unaweza kusema ombi hili nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, nimetambua ya kwamba wewe ulifika ulimwengu ili ukaangikwe msalabani, ili mimi ambaye nilikuwa mbali na ufalme wako nikaweze kupatikana. Nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, na kwa hivyo ninaomba unisamehe. Naomba uingie ndani yangu, kabadilishe maisha yangu. Ninaamini ya kwamba umetenda hivyo katika jina lako takatifu. Amina. Ukishamkubali Yesu Kristo, basi ninaomba utafute mahali ambapo unaweza kushiriki, ukaweza kupata neno la kukukuza na kukujulisha mema na mengi zaidi. Mungu awabariki. Tuombe pamoja ya jioni ya lala salama. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa yote ambaye tumepitia. Umetuhifadhi, umetulinda, upendo wako, neema yako. Twafurahia ya kwamba tukiwa na wewe Bwana, tutazidi tukiwa washindi, na hakuna lolote ambalo litatufikia ambalo hatuliwezi, kwa sababu yu pamoja nasi, na tumekuwa zaidi ya washindi kwa sababu undani yetu. Katika jina lako takatifu tumeomba na kushukuru. Amen. Stay, he washed it white as snow.